na kuna vile tumeongea, na hata nyinyi waheshimiwa mnajua kuna vile tumeongea mambo ya kupanga hiyo mambo yetu ya barabara. Kuna barabara zilizokwama, kuna zile mnazihitaji, so that we can plan forward. Wacha niwachie hapo na niseme asante sana kwa kunipokea hapa Moiben, hapa Uasin Gishu. Huyu Father Jonas huyu Kiplimo, ni kijana mzuri, wacha nikuite hivyo. Na amenikumbusha hapa ya kwamba kuna youth facility tulikuwa tunajenga kule chini. Akaniambia, mbona umesahau ile youth facility pale? Nikamwambia nitakupanga panga hapa leo ili uende ufanye hiyo kazi. Lakini amekataa. Akasema, usinipange hapa. Hii ikulu, kwani siwezi kufika hii ikulu jameni, nifike hata siku moja. Sasa wewe father, Tuesday wewe ukuje. Ndio sasa. So askofu John, tafadhali umruhusu huyu father akuje. Akuje achukue hiyo maneno ya vijana ambayo tulipanga ile youth center pale. Sasa na uendelee kufanya kazi mzuri unafanya kwa vijana wetu. Thank you very much for doing a good job. Na pia kuna mtu mwingine amesema ati mumeazima hii nini. Niko Moiben wale kwa kisawa Moiben. Moje ngisema wapeki msengwet. Ato mwa kiti o mwa wale oye. Kwa sawa me? Ujo. Okay, haya nita kabla sijatoka hapa tutakuwa tumepanga hiyo maneno. So otherwise mimi nimefurahi sana. Unajua nimechangia hii kanisa mara nyingi lakini sijawahi kufika hapa. Kingap ke nyigele jo kiteje kanisa tengine Moiben. Alijini okay. Oroniki hizo hii. Tunajenga Moiben ndio hii. Na sasa nilikuwa na wasiwasi, sijui hii pesa mimi natoa, sijui inafika. Sasa leo nimethibitisha kweli hiyo pesa ilifika. Lakini sikujua mtajenga kanisa kubwa namna hii. Kwa sababu ile pesa nilichangia ni kidogo. Nyinyi mmefanya sehemu kubwa sana. Pongezi. Na muendelee kufanya kazi ya Mungu vile mnafanya, muendelee kushirikiana, muendelee kuwa wafanyi biashara, muendelee kuwa wakulima. Ile kitu mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii ya Uasin Gishu pia sasa.